Yo, mambo vipi? Naitwa Eddie Salom. Nikukaribishe katika channel ya Eddie Salom TZ, channel ambayo inaongozwa na mimi Eddie Salom. Na leo tunaangalia namna gani unaweza kupunguza GB video yako bila kupoteza quality. Okay? Twenzetu. Okay, kabla yote unatafuta video yako sehemu ambayo umesave na hiyo ambayo unataka kuipunguza GB. Kwa hiyo video yetu ni hapa, tutatumia video hii hapa. Kwa hiyo quality ambayo iko nayo kwa sasa ni hapo, lakini ina MB 20. Kwa hiyo tunataka kuifanya iwe na MB 10 tukiachana na hizo 20. Kuna software tofauti za kuweza kupunguza GB, lakini software ambayo tunaitumia sisi tunatumia Adobe Media Encoder. Hii at least iko fresh, unaweza ukapunguza GB bila ya kupoteza quality. Unaweza ukakliki mara mbili mouse yako hapa na ukaangalia wapi video yako umeiweka, ama unaweza kuitafuta video yako na ukaichukua ukaishusha hapa. Ya baada ya kuingiza video yako, kuna sehemu hapa utakliki kwa ajili ya kuweza kwenda katika property ya kuweza kupunguza hizo GB. Property yetu ni hapa, utakuja zako chini hapa, kuna sehemu hapa inaonesha MB zile ambazo tumezikuta kule, MB 22. Kwa tunataka kuzipunguza, kwa hiyo unashusha hapa, unashusha, unakuja zako mpaka hapa. Ukishafika hapa kuna sehemu mbili hizi hapa, mimi nakuwa natumia hii. Tunashusha hapa, na ukishusha unaona jinsi MB zako zinavyopungua. Kwa hiyo unashusha, unaangalia MB zako zimepungua. Kwa hiyo sana angalia, usishushe sana, kwa sababu ukishusha sana ndio quality inapotea zaidi, lakini ukiwa umeshusha kawaida inakuwa quality nzuri na MB zimepungua. Kwa hiyo tumetoka katika 22 tumekuja mpaka katika 10, kisha una okay. Ukishamaliza kwa okay, unairuhusu irende video yako kama kawaida. Okay, baada video kumalizika unaangalia wapi ilipo video yako kwa ajili ya kwenda kuiangalia na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo tulitoka katika MB 20, kwa hiyo tumekuja katika MB 9. Kwa hiyo tukiplay hapa tunaiona video yetu ipo katika quality nzuri, lakini tumepunguza MB. Ya nadhani umeona kama ilivyo, lakini MB zimepungua. Kwa hiyo hii ni njia rahisi ya kuweza kupunguza MB kwa kutumia Adobe Media Encoder. Okay, na kusihi usiache kusubscribe kwa ajili ya mafunzo mengi ambayo yanaendelea kutolewa na mimi Eddie Salum kupitia channel hii ya Eddie Salum TZ. Nikutakie siku njema. Bye bye.